Naam, karibu tena mtazamaji. Mahakama Kuu imesitisha dhamana iliyotolewa kwa mshukiwa wa ulanguzi wa pembe za ndovu Faisal Mohamed hadi pale jaji atakapotoa uamuzi kuhusu iwapo dhamana ya hakimu siku ya Ijumaa ni halali au la. Hii itakuwa ni mara ya pili mtazamaji kwa Mahakama Kuu kufanya uamuzi kuhusu bondi ambayo hakimu amempa mshukiwa huyo. John Juma na ripoti zaidi kutoka kaunti ya Mombasa. Katika uwasilisho wake mbele ya jaji Martin Muya mjini Mombasa, wakili wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Alexander Muteti alisema mahakama ya hakimu haina uwezo kisheria kutoa uamuzi kinzani kwenye suala lililoamuliwa na Mahakama Kuu. The High Court as presently constituted must stamp its authority and say when we grant orders they are not in vain. Number two, my lord, if this practice was to be entertained, we would cause judicial anarchy, where parties will no longer be sure which courts do we go to when we have an issue. Upande wa mashtaka unapinga dhamana hiyo kwa kauli kuwa mshukiwa ana uwezo wa kutoroka nchini, hasa ikizingatiwa kitengo cha polisi wasio na mpaka Interpol walimkamata nchini Tanzania akiwa bila stakabadhi rasmi za usafiri mwezi Disemba. Hiyo ni kando na yeye kuwa miongoni mwa washukiwa tisa ambao polisi wa kimataifa wamekuwa wakitafuta kwa kuhusishwa na magendo ya pembe za ndovu. Hata hivyo, mawakili wanaomwakilisha Faisal Mohamed wametetea uamuzi wa hakimu na kutaka usibatilishwe hata kidogo. Wamesema ulitolewa baada ya mashahidi tisa kutoa ushahidi wao mbele ya hakimu. About the principle of the hierarchy of the court and all those other issues were wrong. The right to a fair hearing cannot be limited. Mawakili wa Faisal wanasema si haki azidi kuzuiliwa korokoroni tangu Disemba mwaka jana, ilhali washukiwa wengine watano wanaohusishwa na kesi hiyo walishapewa dhamana. There will be an interim stay Mjini Nairobi, wanaharakati wa kupiga vita uwindaji haramu waliandamana barabarani kushtumu uamuzi wa hakimu Davis Karani kumpa Faisal bondi. We are here to support the court, support the High Court, support our government in Kenya who is starting to apprehend these people to safeguard our wildlife. Faisal pamoja na washukiwa wengine watano wanahusishwa na shehena ya zaidi ya pembe za ndovu 314 zenye uzito wa zaidi ya tani mbili zilizonaswa mwaka jana eneo la Chuda, Mombasa. Mahakama Kuu ikiratibu kutoa uamuzi wake tarehe 26 mwezi huu, pia inatarajiwa kwamba itatoa mwelekeo mwafaka kuhusu mgongano ambao unatizamwa kuwa kati ya Mahakama Kuu na mahakama inayoongozwa na mahakimu kuhusu kauli ambazo zishaamuliwa na Mahakama Kuu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.